Ama hakika tumezoea kusikia ya kwamba ni nchi za wenzetu, pale ambapo unakuwa umefanya kitu ambacho ni kinyume na taratibu za nchi, basi unachukuliwa hatua ya kunyongwa hadi kufa. Kwa Tanzania kidogo hili jambo ni geni kidogo, kutokana na namna ambavyo tunaendesha mashtaka yetu na watu kwa aina ya makosa wanayokutana nayo. Hukumu ya kifo imekuwa ni hukumu ambayo inatolewa mara chache sana, lakini hatimaye siku ya leo kuna mwalimu ambaye alikuwa anapatikana huko Bukoba, alimpiga sana mwanafunzi kiasi kwamba mwanafunzi akapoteza maisha. Siku ya leo kuna hukumu ambayo imetolewa kupitia mahakama ya Bukoba, ambapo sasa mwalimu Respicius Mutazangira ameweza kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kumpiga kijana aliyekuwa anafahamika kwa jina la Spurius Eradius, ambayo kesi hii ilikuwa imetokea mwaka jana, yani mwaka 2018, na alikuwa anahukumiwa, amini alikuwa anaendelea na kesi yake. Hatimaye leo hukumu imetolewa kwa mwalimu huyo, na kesi hiyo ilikuwa ni kesi namba 56 ya mwaka 2018. Kwa hiyo mwalimu huyo kutoka shule ya msingi Kibeta amehukumiwa siku ya leo kunyongwa hadi kufa. Hakika tukio ambalo amelifanya katika mahakama hiyo, baada ya kusikia hukumu hiyo, amelia sana kiasi kwamba watu ambao walikuwa wapo mle ndani wakiwemo maaskari wakaamua wamtoe kinguvu kutoka sehemu alikuwa amekaa, ambapo ni kizimbani, na kumpeleka sehemu ambayo anatakiwa kwenda kwa ajili ya hifadhi. Hakika ni jambo ambalo limewashangaza Watanzania wengi, na watu wengi wanajiuliza kwamba kumbe kesi kama hizi Tanzania zipo, na watu inafikia hatua wanatangaziwa au wanahukumiwa kunyongwa hadi kufa, kitu ambacho tumezoea kukiona katika nchi zingine. Swali linakuja, je, Respius Mutazangira atanyongwa? Na baada ya kunyongwa, familia yake watalipokeaje swala hilo, Watanzania kiujumla? Japokuwa tunaona ni kwamba alikuwa anahukumiwa kitu kikubwa kidogo, kwa sababu naye pia amefanya mauaji ya mwanafunzi ambaye ni mwanafunzi Spurius Eradius, ambaye alipigwa mpaka kufa. Lakini Respicius Mutazangira, ambaye ni mwalimu ambaye amehukumiwa kunyonga hadi kufa, kesi hii ilikuwa inawakabili yeye pamoja na mwalimu mwenzake alikuwa anafahamika kwa jina moja la Elliot, ambapo Elliot amegundulika kwamba yeye hana makosa na kuachiwa huru. Ni jambo la kusikitisha kweli, lakini haina jinsi, kwa sababu hakuna yeyote aliye juu ya sheria, na sheria siku zote imewekwa ili ifuatwe na si kivinginevyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeweza kuwagusa Watanzania wengi. Inatakiwa tujitafakari pia kwamba, je, mimi leo nikifanya kosa kama hilo na nikapewa adhabu hiyo nitajisikiaje? Kwa nini ninahitaji kubadilika kwa kile ninachokifanya, lakini pia kuikumbuka sheria inazungumza nini, sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliyekuletea habari hii ni mimi John Benobeno, aka Mr. Teacher, kutoka Fantastic TV 255. Kidigitali zaidi. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates zote za msingi ambazo zinaendelea ndani ya nchi yako, bara lako na duniani kiujumla. Asante.